Ido isho siya hayano haa ne bishop. Nandereru wa mume bosio ni yaki nyaso after. Our bishop akimaliza kutupea neno. Utakuja na ili ya kuombe na kupake mafuta. Tuena shirika marwale tiasi ya liyao. Tuena Sara Ajoroge, meba 870. Mamake ni mgojwa. Tuendere kumuombea na kuomba pamoja na yeye. Na tuena our charity online church koilos na kenimuru walu. Daraigu wawega. Na ketudhi na abere na kumuhoera. Then odosi yoge dire nodo uge ngai amura adhime muno na mwikewega na thimo eyo yulire mudu tete thimo yake oke ofisi na nigetha arore kana neyo twinayo ngai amura adhime muno amwikewega mugena kiumia kiega. God bless you so much. Karibu Joroge James. Thank you so much, man of God. Tupigie man of God makofi mazuri. Wacha tumpigie makofi mazuri. Basi my bishop, tulikuwa na ibada ya kwanza iliongozwa na Pastor Gina. Pastor Gina simama ufanye hivyo. Pastor Gina alituongoza kwa ibada ya kwanza iliyo tulibarikiwa sana. May God bless you Pastor Gina. Pia wanalika wote hebu simameni sababu pia ni mwalute ile ya tulali na uhoro wa masakaya. Simameni wanalika wote mkiongoza na Karaja na Kamau. May God bless you. Ni mwalona niya ni mwalathie wega tayuthi waka ni dhoyo. Ngai amurathime na amwekewega. Wazazi tupigie wanalika wetu makofi mazuri. Walijitahidi na walifanya kazi ya zianda. Pia ningetaka kusema asanti kwa Captain Joroge ekore America, my bishop alituachia kamera. Nafikiria ni ile kamera ama ile. Agishoka America. Nyenato tigeire kamera na nirato taithia kanithaini uyo. Kwaguo ohari ore Captain Joroge, may God bless you. Na uendelee kusaidia ama kusupport kanisa la JCM. Basi nafasi tuitoe kwa Maton atuletee matangazo yake alafu Arias atatumalizia. Tupigie Maton makofi mazuri anapokuja. Kama vile wazee tumeambiwa mzee Charles our chairman anafanya kazi ya maajabu. Tupigie our chairman makofi mazuri anatupeleka mzuri na wazee kama vile amesema tukutane on Friday. Tukue na mipango mbili tatu na tutabarikiwa. Thank you so much. Praise God church. Nyajina kushokeria kaigago nyodo wa gutohotithia gukoro tuki coordinate nyodo wa madiko maumwe wito waja unatoradikire mwana wako uri achuka. We thank God for everything. We also appreciate our bishop Nigo coordinate memorial service on Wednesday na kuitekelia waja adiko na geteyo mwena wa Friday. May God bless you our bishop. Also nigo shokeria timu ya yathire muthenya wa Wednesday gatho ni wiruteri munene muno kuma guko muthenya wa Wednesday magithie kuria chuka kundu matoi. Negwe hoya mudogwe tojeni murugame na rara mwathire muthenya wa Wednesday mwatigira mawera manyu muthie mufange kuria chuka vero daraiwa wega koreto murwaru pole sana na wish we wish her a quick recovery jeni na adora mathire muthenya wa Wednesday. Thank you so much ni twama appreciate njira nene muno ni tumahurira irohe adoya matigira wera wa muthenya wa Wednesday magithi kuria chuka. Niyo matu iraga, idadoko ture daliga noo, nerea besha ishi, turafatara kena, iduma udomo the magifaga mekulia. Magiture herali 40 mudanya wa Wednesday wa hoine. We don't take it for granted. We appreciate you. May God bless you. Odoshi oge negweda ko appreciate. Atumia lema umire mudanya wa Thursday. He atumia umire mudanya wa Thursday. Atumia ikumi. Matokoreti une wagatifa. Nego mwehoya murugame. We appreciate you as a church. Wagatifa na atumia reiko miemo mire muthenya wa Thursday. After mudo gwitoje ni mauma akuria chuka mathire muthenya wa Thursday magi coordinate na cooperate na maundu mothe getha muthenya ucio mathiko maikoro makiagirira magitaithiriria mwena wa iruga na maundu mothe ni ngwihoya kanitha tumahurira ruhi. Thank you so much and God bless you. Niko shoka bado oho ni appreciate atumia makoreto mage coordinate muno mwenore wa office ya Pastor Ngina hena mudogo ito Paris
Na modogo ito Florence. Florence no urugame na ofisi ya kubado. To appreciate atumia ya naruhero wega. Atumia ni makoreto magitaitheriria kuria mwena wana our mom there Ferista. May God bless you so much. Atumia ni makoreto magitaitheriria mwena wa uria wa groupine ya atumia. To make sure everything is in order, to update you to me or horo amaruta mao. We don't take it for granted. We don't take it for granted. May God bless you. Eto ti appreciate you to me and ajirajega. To horeri you to me or the rohe, na modoa the wata idere idie, modanya wa Friday. Also, ne toko appreciate our pastors, ariamate kire efforts, ko ore amwena wa Naikuru, neodo wa Mrs. Moravi, ore wahuro kire na accident ya motorbike. We don't take it for granted. We appreciate our pastors, Matogoreto ne Reverend Joy, ne maturoga meire kore amwe na wa Gilgil, ne muramenya Mrs. Moravi, arale moshiriko amwe na ne aligoko consecration of our bishop on 21st. Na ahana motumia wito no ginya togira tomiri adoma amwe na olea, mato nyiterele, na ne gwehoya wa bishop, na ne Joy after this, no togo faga kaodo, to di tuone famereo, na to nyirele famereo, to do hatiare hahodo, todo motumio shio weto Mrs. Moravi akuire na accident ya duthi makuanete me family ya dwana muthuri wake niwe watwaraga duthi ari mbere kairetu kaoge gatagate kahe kaoge thutha nake Mrs. Moravi e thutha riu fio agakava ciana and also netwa notified what she was 4 months pregnant we akuire hau hau muthuri wake akiuneka spinal cord na kuguru na sio ciana kairetu gake dislocate baru johero I think baru johero ni odomwe ake dislocate baru na kokahe gagitinyo kuguru auna mathiko mari na kieha tondu ando acio mathiko meke kire ona me ngari ni tondu matigiota guikara thi ucio ni ndo wake hakinene muno na hana ta mutumia wito tutigukira oguo na tondu ni ahurukete arohuruka thayo nayo family yo tigito ya mundu gwito Mr. Moravi me itada ine thaisi ni tokwa ikinya tohana ta kanitha especially when our office of the matron will attend to them na tothie tumanyitirire haria tungihota na ni njwe ngai ne guturathima niguo God bless you our pastors ni warodo wa guthi gutunyitirira mwena uri mwena wana ikwa gili odocio gene kuga ofisia mama boazia welfare now that maudori ni manyihanyite mama boazi rogama Mama bazi nye ofisi ya kendeko koreke risiu mwera leuku madhazide. Tokoreto tukena maudoma ige. So adwa welfare, mwodo wadataraku mwona from Thursday nyeko koreke yona mama bazi kumadha inyanya o mwodenya wa Thursday. Fellowship shiro siya Thursday, otoku toro ni Pastor Frank, nishisho kete kama kawaida. Odoshio gine kuga Esther, mwena waita bayashi ya tumia. Esther niweko koro, akiruga mina Esther rugama. Esther ni ushio na nabaya ke netore kerete gurufine ya tumia. Esther ni weli ukoro kiugania besha si ya tumia. Niyodo wa transparency and all other things. Na itabaya no wego koro agekore kihari atuari kia kumune gerelia. So Esther is now mbunule ukoro wa kiruga mira mweno ushio wa itabaya. Odoshi oge, letoko hera wa patron. Nimuro na patron dakele kuo. Daraigua wega tumuhoere na horoci wa me wa murimu tukumithie tondu tuma kuria mathiko mundu gwito Jane ni ararwarire muno ona Jane aratindire thibitari na araire thibitari na riu eguku ngainya muhothiete guka kanitha Verona ke araire thibitari ndari arauma thibitari a patroni wito nake thibitari na niyo nani daumire muthenya ucio nani ndararire ndirio thibitari muthenya ucio tumire mathiko so roho ucio wa mirimo na waikuo ni tukumithia thiini wa ritwa ria Jesu niguo ngomanie kuhotwo na nijue ni muhote so we pray for the sick na our especially our patron na nijue ngai wito ni ekumuhonia thank you have a blessed week and God bless you thank you so much mato tupigie mato na makofi mazuri nikiongezea pale amemalizia nikugati ni matokumbithi osi wa mirimo unaona na sai njeroge wa keyboard amepikiwa bibi yake amegojeka sana kwa nyumba so amekibia kumpeleka osi anapigwa na maneimba kwa huo tokumbithi horosho wa mirimo kwa huo nake tumurikane athie gutora mutumia yake thibitari arahorwo thimune neimba mutumia yake ni arwara muno kwa hivyo tumkumbuke
Arias kuja utumalizie hiyo kipindi. Tupigie Arias makofi mazuri. Arias amefanya kazi mzuri, mnakumbuka katika ordination ya Bishop ametupeleka mzuri, na najua akona project kobere yake na atatuelezea, na pia tutaenda kusimama na wewe tukusaidie. Karibu sana. Thank you, our admin. Bwana asifiwe. Praise God. I'm very happy. Nina furaha asubuhi ya leo. Kwa vile tumekuwa tumeshikilia wa Bishop, and kila kitu yenye huwa tunasema hapa huwa tunafanya. Tulianza na kujenga kanisa, si tumejenga? Tukaenda consecration for our Bishop. Na hapo you people, the women in our church wenye walikuwa wamekaa hii pande, mliwaona? By 4:30 tulikuwa nao hapa asubuhi. And I can tell you, ile nduru yote ilikuwa inapigwa vile Bishop alisema ilikuwa inatoka huu pande. May God bless you. God bless you. Umetushikilia. And now in our next project, kutoka kwa ofisi ya development, we have a new slogan. Na tumesema that slogan yetu, it's permanently establishing compassionate gospel. So we are seeking for permanency from you. Tutaweza kununua uwanja, we make it permanent. Tutajenga hospitali, we make it permanent. Tutajenga shule, we make it permanent. We are in consultation with our Bishop na chenye tungetaka. Na on Monday, sijui kama Mary ako huku, our banker at National Bank. Tulikuwa na mkutano na National Bank on Monday, na hizo document niko nazo. Tunatafuta wengine na wengine, tutatafuta like 4 or 5 financiers, na tutachagua mmoja hapa, tutasema hawa wanatupei na ndo tutachukua. Kwa hivyo kila mwezi tutakuwa tunatoa hii pesa. And apart from that, bado tuko na groups zenye tumeanza. Ile group yenye iko juu ni Platinum, na hiyo imeongozwa na Bishop, our patron, our matron na wengine. Tutakuwa na group kama 5. Group ya mwisho ni tutakuwa na group ya 1000 every month. Tutakuwa na 1000 weekly. Tutakuwa na 500 weekly. Na hizo group zote nishaanza kutafuta moderators, lakini Sunday ndio nitapeana the packages. Tuko pamoja, so that we permanently establish the compassionate gospel. In our event, kuna watu wenye walisimama na sisi sana. Na mniruhusu nianze na brothers of compassion, brotherhood. Tusimama. This is the group. Hii ndo group yenye ilimaliza their contribution first. Na hii ndo group yenye tuliwork nayo kabisa. The way they were dressed and the special roles they had, may God bless them. Leo nikuwa nataka kutambua brotherhood in another version. Maybe kuna watu wenye wajaijua what is brotherhood or brothers in compassion. It's a group that has its own constitution. Na hii group, constitution yake, the two agenda ya group, one, it's support the vision of our Bishop. Second, it is to seek parental blessings vile our Bishop ametuonyesha. And kama tujua kila mwezi huwa tunatembelea mzazi, as our Bishop alituonyesha. Na this week tutatembelea mzazi wa Mr. Mwangi. That is this coming Saturday. And that is the group that really stood with us. Our pastors in different churches, their contributions, we really appreciate them. The groups in church, the women, our men led by Mr. Charles, the contributions, our youths, the contributions that you tulipata, may God bless you. We are able to meet our budget na tufanye kila kitu. So, tukianza the next project, kindly, msimame na sisi. Are we buying the vision? Tutachukulia the vision? So, kindly to support so that we'll be able to establish the compassionate gospel. Second from last, ni nyumba
yenye tunajenga maima hiyo. Aizo? As we've said, our bishop akituonesha watu nafuatilia.